My drug ni nani? Mimi ni best yangu. My drug ni nani? Best yako mgani? Ni best yangu mwingine wa huku tu. Wapi? Si wewe huko. Wapi? Huku kwetu. Na mbona unamsave my drug? Manzee, it's true KTV again. Manzee, mko aje? Nimewa miss. Nilikuwa nimepotea kidogo for around 6 days. Yeah. But I'm back. Na niko hii mtaa ya fedha. So nimekamkusanitize na kama kawaida before ni wakishe camera huwa nimespot couple mahali na na make sure kwanza nikimbie mbio vile sawa yuko. Yeah. Wamekaribia. Vile sawa yuko ndo ni make sure nimeongea na familia yangu kwanza. Yeah, ndio wao. Yeah. Wewe kaeka mbali camera bro, si. Si notice, wanaweza notice tukose kazi. So guys, manzi asanteni sana kwa hiyo subscriptions. Vile mmekuwa mkitufanyia manzi, it's amazing. Yeah, that what? Almost 40k. Na hiyo manzi ni furaha. Kuna mtu aliniandikia kitu na nika feel ni poa by the way. Nikisema hata mbele ya wasi. Before kwanza niseme mwenye aliniandikia, nataka ku shout out manzi kwa fan wangu mmoja kwa USA. Asante sana. Ali show up, akaniokolea kitu fulani. So bro, unawamulika tu bro. Ukikosa wakienda utanitafutia wengine. Wenye unajua kutoka asubuhi tumetafuta hawa watu. So Mr. Vincent Maneno, God bless you. Na kila mtu mwenye manzee alichangia sana time yenye nili kwa na maishu zangu. Anyway, tuingie kwa job sasa. Aha. Hello guys. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu naweza kuelewa. Bro. Siko ubaya man, ni aje? Nasema aje? Niko poa? Nabishikiria hapa kwanza. Sasa? Poa. Kuna mrembo mrembo sana bro, ama si wako? Huu ni wa mine, Tamu. Tamu? Naitwa Tamu? Tamu, naitwa. Unaitwa Tamu? Naitwa Eva. Anyway, tunaweza piga story tu and true kidogo. Mimi ni tu director Jay na I'm from True TV. Naongea na couples kidogo tu hivi kama siku ubaya hapa hivi tu. Yeah, hapa. Yeah, naongea na couples. Tunapiga story, tuna share ideas, tunajua kama yenyewe mapenzi is real, si ndio? Hiyo tu ni real. Kwani wewe nini? Unajua yenu inaweza kuwa real, but nimeface zingine wasee wanasema wanapendana. Oh, sijui nini, kumbe ni uongo. Si tunapendana mbaya ama ni tunapendana. Sasa tukamtu hapa hivi tafadhali hapa. Sitaki kusumbuana na watu. Inachoma. Solo hiyo ndio. Unaniumizia tamuno na vile kuna rangi wewe. Nini? Aha. So bro, mtani gani ni huko? Mtaa. Huko ndo mtaa. Mimi natoka hizo Mweleza Rube huko. Oh, na mama ama wenyewe wote tu umetoka huko nikutembea. Mama. Mimi ni shuku fedha. Ah, wewe ni wa fedha? Bethe unakaa. Bro, kama utaki mademu wa ghetto. Aziz, unajua lazima uende mali ni safi safi. Unajua kwa ghetto, so unajua rada. Safi safi, haina issue. So, made it for how long hivi? 5 months. Kaka sana, lakini tunaokaa tu sana. 5 months zinakaa 5 years. Yeah, exactly, ni kweli. Uko how old, unakama yangu? Mi niko na 19 years. 19? Umeshika ID? Yeah, niko nayo. Na wewe bro, uko kwa miaka ngapi? Mimi niko 22. 22. So wewe uko mature enough kuwa na bibi. Yeah, sindio. Safi. So hii show tunapiga ni loyalty test. Sijui kwa nijua. Inahusu nini? Tunaongea na couples. Tunauliza maswali tu like una date for how long? Unafanya nini? Hivi tu kama hizo. Naelewa. Yeah, unaonaje? Haina maneno ama. Naweza. Sawa, ina shida. Uko mtru kwake kwa unajishuku nini? Si. Usijishuku mrembo ama unamcheza? Si mchezi. Kama unamcheza ujui una bahati. Juu sisi ndo tu sanitize watu kaa nyinyi wenye. Ah, watu kaa hao wanatasa. Sawa basi. Yeah. So, tunaomba naweza kuomba uchukue simu yako mpatie na yeye mpatie simu yako like mna exchange simu. Simu tena. Yeah, Azin, mkisha exchange, ndo hapo tunajiunga ukweli kama mnachezana ama mchezana. Na kwani lazima mtu approve na simu? Si bado like. Okay, tutajua aje. Bro, niko sure unajua marafiki zake, si ndio? Yeah. But see what. Yeah. Si ndio? Yeah. Mimi nimbona kutoka Rube. Na huko ni fedha. Yeah.
kuna ka distance. Kuna ka distance, kuna ka distance. Maybe kuna anko mwingine anafanya maneno kama uyuko. Sijasema, nimesema maybe. Unaona? So, mbona unaniingiza uoga hivyo? Ah, same way, madam. Unajua kunaweza kuwa na ghetto nini? Kuna kademu fulani huko ghetto kanacheza maneno. Si ndio? So sisi tufanye hivyo mbio mbio. Uniamini wewe. So like Mimi. Yeah, najua na kuanga mloyo sana. Si lazima sasa ni hao ndo wanatufuzu. Sasa tufanye hivyo tu bro ki wanaume. Si unajua wewe uchezi, si ndio? Bas, kama uchezi prove it as a man. Unaona? Kabisa. Hata nitoe tu juu. Sitaki aone na mcheza. Usiangalie kitu bro. Usiangalie wewe, shika tu simu. Haya pia. Acha nimwekee nini? Time ya kuweka itafika tu. So, una prefer tuanze na nani? Tuanze na mgani? Tuanze na simu ya nani yako ama ya B? Suseme, ama unasema ladies first. Tuanze na letu wanadai. Ladies first. Ladies first. So, utangalia yangu ama? Niangalia yako? Okay. Tuanze na gani? Tuanze na hiyo. Ladies first, yenye umeshika, sindio? Sawa. Okay, poa. So, butu wewe basi. Umeingia wapi? Umeenda WhatsApp. Sijakwambia uingie WhatsApp. Nimepata ikiwa hapo. So like ulikuwa WhatsApp bro. Mwisho. Ama umeingia WhatsApp wakati ni simu hapo? Si, nimefungua nikapata like iko tu hapo WhatsApp. Okay. Sawa. So angalia, ingia tu basi hizo WhatsApp. Unataka kuna kitu kingine unaweza taka kuangalia labda? Amekusave aje? Unajua venye amekusave? Yeah. Amekusave aje? Miamo. My love. Okay, sawa. Sawa, ingia basi kwa messages WhatsApp tuangalie. Kama kuna issues. Kama kuna any issues. Kitu chochote tu kinaka hivi weird. Anze hapa juu. Mahali popote una namba rembo. Kuna analizi DP. Kwanza niangalie huyo Becky the girl. The girl. Kuna kitu wanaongea inakaa. Oh, nimekumiss, umemisiana? Sawa. Sawa, umemisiana, ni sawa tu. Si mbaya, bado inakubalika. Bado inakubalika. Tuanzia wapi? Tuanzia hapa. Hey mama. So ndo mama, mimi ni others. Huyo ni best yangu. Best yako namuita mama dio, like wadika kuna romance ya kiss. Si ni best yangu tu hapo. Really? Si ndio hii? Hey mama. Hey uko. Best yangu ni best yangu. Hey Johnny. Lakini amesema, "Hey niko hapa na Harry." Oh. Wow, that's good. I can see mnaendelea poa. Unataka kutoka best yako bwana. Eh, mimi ni snatcher. Ala. We, okay. Simona dia tuko tunaongelea Simona. Sinana. Oh, Becky ndio mwenye ulikuwa ananiambia ngai ile day. Sindio ule fulani hadi mlipotana nga naye. Ya, nimemkumbuka so like sorry story basi. Mimi siwezi kucheza babe. Kwani wewe? Okay, sawa. Hiyo tumeangalia. Kuna lovely bro. Hapana. Hiyo achana nayo. Sis. Simwe sielewi kuna Ijaseviwa zi, maybe sikuona. Yes. Okay, Wamaitha. Wamaitha. Oh, ni mtu hii. Kuna Princess, unamjua? Princess. Ndio hiyo hapa. Unde mplani. Hiyo ni fan wangu fulani. Namjua. Fan? Kwani wewe? Namjua lakini. Mimi ni msanii. Wewe ni mtu wa ngoma? Yeah. Ala. Unaweza turogea hapa sasa hii? Hai. Unaweza mbona lingi ya chupa? Sijua mistari. Mistari zilikuwa noma. Acha tuone wanasema nini. Bro ni kama nimekupata. Bro ni kama nimekupata. Naona text mwisho hapo amesema. No come na va. Vashon mnigote huku kwa George. Nilikamjana. Tunampenda pia. Bwana. Chenione. Zizi. Uangalie kama utapata zile kalikali. Ngoja. Mambo, anamwambia ita mambo poa sana. Sasa already missing you aki.
Sema walai. Walai. Walai huko. Hapa. Walai huko za wapi? Tulikuwa tumeenda tu kumochoa tu. Si tulikuwa sherehe. Eh. Ati niko huko Kenya, mama. How is my son? Sasa unijibu mama. Kwani uko na mtoto? Zizi. Bethe ni ulikuwa na text kwanza. Fine kabisa hata. Ndio nataka niende. Nikampikia sapa. Kenya wapi mami? Ako na nani? Zizi. Hizo. Sielewi conversation. Oh, utaka mtu ndio shacks. Peke yake ama wapi? Mimi hapa sielewi. Hey, angalia kwa mtu mwingine tena. Aha. Sielewi bro. Huyo ni nani? Huyo ni best yangu. Best yako? Yeah. Ndio princess. Yeah. Okay. Mimi nakuanga na mabest madem wote wote tu. Wote wote. Mimi nakuanga social lakini nakuanga ni rank 2 mjamu. Unaona? Okay. Yeah. Kwa messages kuna Airtel data, Kitel, Ktel, kuna Tubonge unlimited. Kuna deals poa, kuna amazing data, Airtel. Hapa kuna kitu. Kuna kitu hapa. So sijapata kitu inakaa weird bro kwa simu yako. Sijapata kitu inakaa weird. Uangalie kwa konda, tuangalie. Ndio ndio kwana. Yeriko bestie. Kada sijui whatever. Jimmy QT. Bro unasema unaandika mtu Jimmy QT ama ni mtoto? Ni sister yangu mdogo ana chatting na mtu wake hapo. Karibu ni. yeah. But iko tu sawa. So mimi sijaona anything hapa. Alice. Sawa. Niko roda safi, si ndio? Iko fit. Unaona jamaa kuna kitu kingine naweza confirm. Anything else unafikiria tunaweza confirm hapo kabla tujaingia kwa simu yako? Hakuna. Sawa. Hayo kabla tuingie kwa simu yako siko clean. Kama kuna issue yoyote, story nyingine yoyote unajua, tuambie tu kabla tujaingia. Maybe inaweza kuwa ni secret, tuiachane nayo tu. Okay, angalia tu. Okay, ni kweli. Mbona unasema tuangalie tu ni kama udai tu yangalie. Tuangalie. Tuangalie. Angalie tu. Okay, sawa basi. So, nikie password. Okay. Aha. So, bro, tuanzia wapi? Hebu kuja hapa. Kuja hapa. Tuanzia tu hapa hivi. Kwa safi. Tuanzia WhatsApp. Pia unaenda WhatsApp direct. Unajua WhatsApp ndio kuko na mambo mingi. Na by the way kwanza kuna place nyingine niliona hapo ya trash. Unajua labda mkiniona hivi mna delete ingi na kabla mna delete zinabaki hapo kwa trash. So nataka kuzipitia kwa niangalie kwanza. Kwa hiyo simu yako. Kwa trash. Inaweza kuwa umeweka huko maneno. Simu yangu siwekangi vitu kwa trash. Hebu bro, unapita mbio mbio, naona unaenda tu unaenda una scroll nini? Sinatafuta zenye ni genja hapo. Kwanza hapa kuna text ya kwanza, ngoja si text kuna chat ya kwanza ni wani kuna emoji za love hapa. Sijui gani wewe. Hebu nione. Kuna Rafton. Amekoma nini za love hapa? This evening. Rafton ni nani? Sio namjua Rafton. Rafton ni best yangu. Best yako. Si wako fedha. Unamwekea di malavu huyo. Si ni kama vinyo umekiana. Kwa princess umeka nini stickers na mimi sija kuuliza, so don't ask me man. So tusiingie kwa huyo. Si, okay. Ni best yako, mnajua na aje. Kabla tujaingia maybe. Tunajuana sini, friends. Unasema tu kweli. Kuna Cindy. Yeah. Kuna Cindy, kuna Mbugwa, kuna Helen. Shiro. Rudi hapo kwa Rafton ufungue. Hapo juu kwanza. Yeah. I think ndio ilikuwa text. Ndio mmechat naye wa mwisho kabisa. Ndio hiyo hadi amempin, si ndio? Amempin. Hala. Wako ume. Hadi amempin huyu. Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo. Yaani unapin Rafton uweze ni pin. Ah, ngoja bro, labda ni mabeste. Ndio nasema mabeste wana kuanga close. Yes babe. Hala. Yendo text nimeona. Ngoni one. Ndio hapa. Yes babe.
hiyo tu ya kwanza. Sijaona vitu vingine. Tunaita nanga hivyo tu. Alafu naona picha hapo umemtumia. Mhm. Nilikuwa namtumia. Mtumie picha ya nini? Si ya kuona like my friend, naweza nikamtumia pics zangu. Okay. Yeah. Sawa, acha tuone basi. Acha tu friend anakuita babe, si ndio? Tumezoeana. Ni boy ama ni dem? Ni boy. Rafton ni dem, Rafton ni boy of course. Yeah. Rafton ni boy. Mhm. Hey, my emoji za love hapa ni mingi mingi. Ni emoji za love ni mingi mingi. Hata mimi nitumiangi kama hizi. Hebu ngoja. Hebu tupande juu tujue story hiyo ilikuwa wanaongelea nini ni yani, akina nani. Eh, tulia. Hmm. Nimeona hapa Morning King. Ala? Hebu. Kwa nini umeenda wapi umeso? Kwa nini simi na hang? Hang sijui ni kama mikono zenyu ndio zimesweat. Okay, hang huu unafinya button ya kuzima na unafungua tena. Ebu, kama ipanguze tu. Kama yako ufanyi. Oh. Nipo, ebu jaribu. Eh, hey. Yeah. Kweli. Yeah. Chone angalio. Ini ujanja. Mm-hmm. Huh? Morning King, my queen. My queen. Niko... Adia chako ya queen. Na vile mina kwa ngani mekutambua babe, kwa ni rada ni gani? Nini sikupatia? Yeah? Okay, mbona mnaitana King na Queen? Hiyo story ya King na Queen ilitokea wapi? Hizo ni majina tu, kama majina zingine. Mbona unaniitangi hivyo? Si mimi nakuitanga babe, ni nini kitu gani sikufanyangi? Mimi nakupenda. Sijui mbona unani uko na trust. Unanipenda aje na unaita watu hapa ma King, ma King, ma King. Unaitana fedha tumezoeana trust. Unaitana ma King na ma Queen hapa. Unaitana ma babe. Wewe hata mwisho uliniita babe ni lini wewe? Sadi saa hizi nimekuita. Wacha kwanza niangalie. Ya baby. Hapa. Era bila. Chatuone. Acha nisome tu story yenyewe hadi nikao tuache kukaa like atuelewani. Eh, babu usikuna nicheza wala tafadhali. Takuwa usawa sana. Kwanza kuna kastori ni wewe, angaje kidogo. Do you have anything to tell me? Like what? Anything sweet? I like your smile. I like the way you look at me. I like your eyes. I like your smell. I like I like the way you kiss. Ala. Wewe bado ni best yako. Wewe bado ni best yako baby. Eh? Wewe tu usiniite baby. Kama hapo. Wewe bado ni best yako. Okay. Eh? Ni best yako huyo. Mmm. Mbona tunazoeana? Wewe nini sikupatia ngi baby? Bro, usimvuruge. Ah. Wacha mwalimetona na umdemu wewe. Okay, na sijui lakini wewe umetupata hapa. Yeah, lakini sasa si mimi ndo nimefanya ujuizi. So, ona bro. Ah, tulia bro. Usilete vita. So acha mimi ni deal na hii maneno. Lakini hakuna haja ya vita. Ku deal nayo ina issue. Issue ni vita hapa. Deal, hebu kwanza nipotie hii saa. Hebu kwanza angalie hii saa bado ni tenze. Acha niifungue. Hebu nipotie hii. Hii ni simu. Chukua. Hii ni simu. Ni simu. Ya, ni simu. We, hebu tuambie tu Rafton ni nani kabla story ikue mbaya zaidi. Rafton ni best yangu, anaishi hapa around. Tunashindanga na yeye, tunaenda kwa shop yao. Tunashindanga na yeye, like he's my close friend. Kuna. Hebu close friend na mnapigana hadi mate huko, si ndio? Mnashindanga na yeye kwa shop, si ndio? I'm gonna mwambia zi you like the way she kiss this. Ebu ni akei pato. Mjeki. Yana di kuna watu wanaitua my drug hapo, unaona? Ebu kida. Clear. Mrembo wa estate. My drug. Waje, kuna brayo soul. Hey. Awe soul ni mimi. Awe soul ni wewe. Okay. Nona, unasunona my drug hapo. Mm. Babe, my drug ni nani? Uwe ni best yangu. My drug ni nani? Best yako mgani? Ni best yangu mwingine wa huku tu. Wa wapi? Si wa huku. Wapi? Huku kwetu. Na mbona unamsave my drug? Si tu jina kama jina ingine. Babe, mive mi ukupenda. Nini sije kupatia? Hakuna. Nishe kucheza. Na mbona unancheza? Nishe kucheza, lakini kasi ni
nishakwambia ni best yangu tu. Unajua vile, unajua tunazoeana. Mimi natoka hadi huko na kuja huko kucheki kumbe unakuaga na mamori huko, si ndio? Sasa tunajele kuna kwangu kwa mbali. Na kuaga mbali wapi? Wewe unajua tunapimana na wewe. Na kuaga mbali wapi? Zii, na kuaga mbali wapi? Mimi nataka kunipiga mbele ya watu ama ulio. Kama nyinyi kazi yenu ni kukosanisha watu. Kukosanisha watu. Zii, sio. Mimi nimejionea mameso. Hakuna kunikosanisha, mimi nikosanisha na wewe, unaona? Wewe mwenyewe ndio umejivishia. Sawa. Eh, hey, babe. Na vile mimi nakutambua. Nikuache na unanichezea. Ana, ana. Unataka nikuache na unanichezea, si ndio? Bro. Usini mimi. Cheki, unataka nikuache na unanichezea. Sawa, sawa. Kwanza leta ite, ite nje kwa toni mimi. Hebu leta hizi vitu zote. Mimi naweza kupiga mabare, unasikia? Ah, bro, simpige. Yeah? Simpige. Bro, cheki. Ah, usini. Wacha kuwatemba. Lakini wewe si unajua tu unashindanga huku chini. Mimi nakaa huko na tension yangu. Ushaitisha tension nikakupatia. Studio. Kwani sio ni nini? Lakini ushindangi na mimi. Mimi nikiwa shughuli nataka niondoke shughuli nikuje kucheck. Sawa, shughuli ni important sana sasa kwa mimi. Shughuli ni important. Si lazima nisake ganji. Kwa hivyo unatafuta watu wako na ganji, mimi sina dosi, ndio? Eh? Mimi nakupigisha luku hivi juu chini alafu bado unaanza kuenda huku hivi. Kwa nini siku hizi ushakuwa malaya nini? Unapiga shughuli huku nini? Hakuna shughuli napiga, lakini babe. Elewa. Sasa unaishi Ruben, mimi naishi huku. Unajua huku like hadi time most ukuji huku. Nenda kujua. Patana tukai sana. Patana tukai sana. Kwa nini distance inakupatia ruhusa ya kunicheza? Okay, Rafter ni nani? Like is yeah. Ni best yangu, tumezoeana. Tumezoeana aje? As in trash estate moja. Na mbona mnaitana? Mna hadi mnapigana mamate. Like okay. Kwani mnapigana? Mimi bio. Unampiga mate kana nani? Kana nani? Eh? Unampiga mate kana nani? Oh babe, please cool down, please. Zii, unampiga mate kana nani? Unajua bado hujanjibu swali yangu. Hujanjibu swali yangu. Unampiga mate kana nani? Okay, niache basi nikwambie. Huyo Raf si tunashindanga naye. Shinda naye aje. Like unisuka, acha nikuwe open tu. Sasa like babe, mimi nakutambua kusema ukweli. Unatambua aje? Unatambua aje? Mimi nakutambua kama mtu wangu. Hadi wewe boy. Kana mate huko. Mtu wako unaenda kukana mate huko. Hapo nasikia nimefika mwisho. Babe, please cool down. Hakuna maana unakukool down. Unajua unanikatia mimi kidogo. Unataka cool down sasa. Nikatika na wewe. Okay, nasikia nimekatika na wewe hapa saa hii. Okay, nikuulize. Acha bro nikuulize swali. Mko na anything na huyo sijui Rafton, sijui my drug. Uko na anything na wao? Anything inaendelea tu, anything. Anything yes. Inaendelea, si umejionea bro? Si umejionea? Anani kwa umetumu. Umdem kumbe ananichezanga tu hapa na vile mimi nimemtambua bro. Unajua umdem nimemtoa wapi? Umdem hata yeye mwenyewe anajua. Hata yeye mwenyewe anajua. Lakini siamini unaweza nifanyie hivyo. Siamini. Pole. Sasa kuna explanation gani? Mimi hakuna explanation na dai kusikia. Okay. Sasa unataka nini? Sinisha hapo. Mimi na dai kusikia mimi. Lakini kweli unanga time yangu. Time yako gani? Unipe attention. Kwani leo nimekuja huko kufanya nini? Sasa like umekuja kunisalimia mwisho kukuja huko kama si leo ilikuwa ngawe. Unakuja kusalimia alafu unapata mameso zingine zenye zidai, si ndio? Kama ukapata meso zingine lakini time yenyewe ulikuja huko last day ilikuwa ngawe. Kwani nilikuwa huko last day? Nilikuwa huko weekend. Panga weekend, yes. Lakini like unipe attention. Unipe your time. Sometimes tukikaa na wewe like ni kama tu uko busy, lazima uende studio sijui nini. Udem anatafuta vako za ho story mingi na mimi siko idhariba mingi mtu yangu. Mimi siko idhariba mingi. Unaona? Tufanyaje? Tunaweza elewana hii story ishe. Unatambua nani? Unatambua my drug, my I don't know nani mwingine. Rafton ama ni chelia kwa hapa ndugu yangu. Nafikiria. Fikiri.
Natambua my drug. Ati unatambua? Ngoja. Ngoja. Ngoja bro, ngoja bro. Ngoja. Ngoja bro. Anatambua nini? Anatambua nini? Ngoja bro, ngoja. Eh, umbenge tunapimana nini? Anatambua nini? Ati unatambua? Naona sema iko. Ati unatambua? Sasa sina sema ukweli lakini sasa huyu hadi mwenyewe anakuanga hivi. Hadi wewe tunapata lakini pole. Bro, acha tu. Acha umbenge lazima. Zizi. Come bro, lazima nizi. Ona, ona man. Lazima. Bana. Zaidi kuna vile naweza kuona mkutambuo hivi hata alafu bado unaniambia tunatambua rafu. Nafuna anakupatianga nini? Acha, acha. Anakupeanga nini? Hakuna kinyo ananipeanga. Anakupeanga nini yenye mimi sikupati? Bro, acha tu. Utajiletea kwa maneno. Utampiga ni itabaki kwa kesi. Sawa. So umesema tambango mwingine, si ndio? Sorry great. Eh, wewe uko na kisu matujuu mjango wako hapa. Mimi ningekuguza mabare mengi mingi mimi. Sawa. Mimi ningekubeng hadi. Haina issue. Ungebeng brother mimi nimekuachia. Mimi ndio na simu yangu. Bro, chegi. Chegi mpe simu yake basi. Simu yake bana mpe tu. Si wewe ulikuwa umembaya chegi. Eh? Pesa simu yake tu. Simu yangu. Simu ndio nilikuwa nimembaya. Lakini ungefaa kumpatia. Si wewe ulikuwa umembaya. Kwa nini? Sienda kabayo na huyo rafu. Eh. Come. Come. Umesema unatambua rafu. Yeah. Ah. Sasa mbona anaenda? Ndiye amekubaya simu. Hapana, mimi ni bei ya watch nyingine yangu, sijui mbona anaenda. Anaenda hadi nayo wapi? Sasa nakusaidia aje wewe. Unajiunge at least ungemsema ingekuwa ina make sense. Lakini sasa like serious huyu boy ani pay attention. Hakuna kitu yenye ananisaidia nayo. Kazi yake nikikuwa na yeye, like ana time yangu. Nini ana time? Huyu boy ananga time yangu kusema ukweli. Nikikuwa na yeye unapata ni celeb, nikitembea na yeye unapata like vitu zenye anafanya like na kwa like kwani ananifanya ni sis ama ni nini? It's okay. So utafanyaje? Mimi sijui, lazima ni tamtrace akitaka kunipiga nipige donkey, bora nipe my phone. Ebu? Ebu tuende tuishe, oya. Tuishe baadaye simu. Eh eh. Simu yangu aje sasa? Eh? Aenda na simu yake, hakuna kitu ananisaidia, angasaidia. Yaani kazi yake ni kujifanya celeb. Celeb sijui mgani, jua anaimba, I don't care. Anaimba ngoma gani? Genge tu ana. Eh, sasa zingine urap. Ah. Sawa. Mlikuwa mnatoka wapi huko? Tulikwanga alikwanga ameniambia kuna place nyingine nilikuwa nampeleka studio nyingine huko chini. So alikwanga ameniambia to meet, alafu tukuje huko my area kwetu. Mimi kwambia ina shida. Tukakuja sasa tukitembea ndo tukapatana na nyinyi suddenly. Lakini sasa shida huko uko na watu watatu na mcheza nao. Mimi like mimi si mchezi. So mtambui wewe inshot. Okay, mimi nilikuwa namtambua siti nini. No, sasa hii sio mtambui. Ulikuwa namtambua sio mtambui. Unajua si kwa nimemjua vizuri. Lakini saa hizi. Sasa hizi umemjua vizuri au mtambui? Hadi akikwambia hivyo. Unajua huyu boy man and man. Hadi uko ghetto miss jana ende. Anakuanga na kina nani jadi aniruhusingi niende huko. Sona mchezaji wa ujui kwenye Kenya anafanya kwenye hapa. Mcheza like lazima tu huku kwetu lazima upate like. Boya lazima atakuwa hapo. Lakini ah. Boya acha tumkude. Oya. Twende tumalize mane. Huko ndo anaishi huko. Maja na tu speak hapo uanze kusema tu sio story. Mimi nataka simu yangu, anachukua je simu yangu? Kwani ni yeye ndo alinibaia? Sawa, enda na kama. Ndio ndio. Oya. Oya. Fanya hivi. Saidia tu mrembo apate simu yake, sawa? Saidia apate simu yake. Sijui try chukulia aje hapa.
kamera. Kuja. Mbele tu simu yake. Si anataka tu simu yake. Atia simu yake. Simu yake aje nani yangu. Umesema aje? Hii ni yangu. Unanipima nini? Umesema. Ah, zizi, cheki cheki. Msivurugane. Ananivuruta vuruta aje mbele ya wase. Huyu hadi simu. Na suni besi. Okay, yeye anataka tu simu yake sasa. Unaona? Anataka tu simu yake gani? Mimi sina tenze yake. Umesema aje hii simu iko aje? Simu ni yangu. Chukua watch yako kama ndio ulinibaiye. Don't care. Just give me my. Mimi sasa inaweza kukuwadi kila dume umepigilia zote unasikia naweza kuvua kila kitu mpaka hizo guanda au simvue bro tuiko sawa si simu ni yake tu wewe mpe tu simu inakuaje yake si wewe mpe wewe ulikuwa mimi sikuwa lakini nimempatakiwa nayo unaona kuna simu nampatia wewe mpe tu simu hakuna simu nampatia wewe mrembo cheki man eh very simple kuna simu nampatia bro mpe simu sio chini yako kwanza hata mnafuatu mge baki na yeo huko. Mimi hata sijui mnanifuata fuata juu ya story gani. Si si wewe fanya aje? Wewe mbe tu simu yake. Umbenge si nishakwambia nishakuachia. Mimi si yuko idha. Mimi pia simtaki lakini sasa inataka simu umpatie simu yake. Simu yake gani? Si ulikuwa wewe ulikuwa umembaya. Ulikuwa umembaya, si ndio? Ulikuwa umembaya. Nikurudishie pesa zako zenye uliniadisia nikabai simu. Nime ni kutransfer hiye basi kwa M-Pesa. Alikuadisia ngapi? Mbili. Bro, tulia. Hakuna haja ubishane. Umdema ananipima huyu. Huyu ni sijaimfanyia. Unajua ni mwanaume. Hakuna haja ubishane na mrembo juu. Si ushambaya, kwa ushambaya ni hivyo ushambaya. Wewe dua. Acha nikutumie pesa zako. Wewe atakaa na hiyo dua. Mimi hata si uko hiyo dua. Na wewe ni cheki. Wewe si wewe kuona area yetu. Wewe unaweza kupiga mabari. Bro. Bro, usipige demu. Usipige demu. Sawa. Cheki. Wangi demu apigo wangi. Eh, si umepata simu? Umepata simu. Sawa. Amara unataka kumongelesha bado? Si muongelesha nikimwambia mimi. Kwa sawa. Ah sawa unaweza enda venye unataka basi. Unataka kufika wapi tena? Naenda hivi. Na unajua sisi twende hivi sasa. So mkikutana. Ah haina shida. Ngopi. Uko sawa? Uko sawa? Afiti boss. Poa. Anyways Truke TV manze keep subscribing. At least amepata simu yake so hapo ingine atataka kujua.